Usisahau kusubscribe. Hili swala la Marekani na Israel kuwa na mitazamo tofauti. Mara ya kwanza tuliona ni kama walikuwa wanazungumza lugha moja. Sasa hivi wanazungumza lugha mbili tofauti. Kuna mmoja anataka vita iendelee, kuna mwingine hataki kabisa vita iendelee. Halafu kuna huyu Muirani ambaye bado anaendelea kushikilia pale pale alipokuwa. Hii inakafiriani jambo. Ni kubadilika kwa mambo. Siasa za ulimwengu zinabadilika kwa kasi mno, na kila kilichokuwa kimejificha leo kinazungumzwa juu ya paa kweupe mchana saa 8, na tena karibu na sokoni ambako watu wengi hukusanyika kwa ajili ya kupata bidhaa zao na kadhalika. Sasa aibu hii inamkuta Marekani zaidi kuliko Israel, sababu Israel hajawahi kwa upande wa Marekani. Marekani ndio amelazimika mara zote kwa upande wa Israeli kwa ajili ya manufaa fulani. Kwanza kwa ajili ya kupata udhibiti wa siasa za Mashariki ya Kati, ambazo wanafikiri kwamba kwa kumtumia Myahudi inaweza kuwa ni nyepesi kidogo. Pili, Marekani amekuwa akikwepa sana kuonyesha kwamba ni kibaraka wa Israel, jambo ambalo si rahisi sana kwa nchi ndogo kuwa nchi kubwa kuwa kibaraka wa nchi ndogo. Lakini Israel kama kisema mara zote kwamba wewe Marekani, nani amekwambia kwamba utakusimamia? Nakumbuka kauli hiyo aliitoa Menahem Begin kwenye ule mkutano wa kule Camp David. Nakumbuka ule mkutano wao. General Begin alimwambia rais wa Marekani wakati ule kwamba wewe, nani amekwambia? Na nikaona anakariri kifungu fulani cha Biblia wakati watu wa Musa walivyomwambia, wewe Musa, nani amekwambia wewe ni mwamuzi juu yetu? Na Wayahudi wamekuwa na tabia hiyo sana. Lakini pia ukiangalia na anajikomba Marekani, anajikomba kwa Israeli, na utaona ukweli kabisa, kwa sababu hata budget ya nchi ya Israeli wanatoa na Marekani moja kwa moja ilivyo, bila kujali wametumia vibaya au vizuri, kwa kweli. Na kuna wakati walikuwa Wafaransa wanahusika na kadhalika. Wayahudi hawatumii budget kutokana na jinsi walichokizalisha, wanatumia fedha kulingana na umuhimu wao kwenye eneo lao. Kwamba si ni muhimu zaidi, so we have to be given money, lazima tupewe pesa za kuweza kukabiliana na hao jamaa zetu. Na tatu, mwisho, ni Marekani naamini na mataifa ya Ulaya kwamba Waarabu wanaweza kukabiliwa na Mwarabu mwenzao kuliko kukabiliana nao wao wenyewe, kwa sababu hawana maarifa ya kukabiliana naye Mwarabu, kweli kabisa. Na kwa hilo ndio limekuwa linatumika Israel kwa ajili ya kudhibiti mienendo na taratibu nyingine za mataifa ya Uarabuni, kwa sababu wanajuana lugha, wanazungumza lugha moja, wana mila moja, wanafahamiana vitu vingi, na wana ushahidi unaowaunganisha kutokana kwamba ni watu wa baba mmoja, ambao wote wanafahamiana. Kwa hiyo anamtumia ndugu kupambana na ndugu zake. Siku watakapofahamiana vizuri, Wayahudi na Waarabu wa kawaida, Marekani atakuwa mashakani, na wakati huo sio mbali, ni wakati wa karibuni, kwa sababu nataka Saudia kama hizi ataachana na 1, 2, 3, yuko tayari kuwa karibu na Israel. Qatar yuko karibu na Israel, Kuwait yuko tayari, na kadhalika. Maana yake ni kwamba hata Irani atakuwa karibu na Israel ikiwa Israel ataacha kufanya 1, 2, 3. Uhusiano wa Marekani na Israel kuvunjika unaweza kumsababisha Israel akaanza kuona hatari inayomkabili, kwa hiyo akaacha kufanya 1, 2, 3, ambayo itamfanya arejeane na ndugu zake wa kweli au Waarabu na kadhalika. Umenifahamu? Lakini Marekani atakuwa amepoteza maslahi yake ya kudumu katika Mashariki ya Kati. Huo ndio ukweli wa mambo, na tunaiona katika nchi ya Syria, katika nchi ya Libya, katika nchi ya Lebanoni, katika nchi ya Irani yenyewe, tunataka katika nchi ya Saudi Arabia, bila kuja Katari, kana Oman na kwenda kadhalika. Inaonekana kwa sababu hawa kwa viwango fulani wameshaanza kujinasibisha na Urusi na China. Kwamba hawa bwana, hawa tukiwa na hawa kwanza wana mahusiano. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wajui. Waarabu na Wachina wana ukaribu zaidi kuliko wa Marekani na mataifa ya Kiarabu. Hata Warusi ukiangalia katika masuala ya imani, au akina Imam Muhammad Buhari, imamu anategemewa sana Waislamu katika fatwa nyingi sana za kidini, sio? Yuko Urusi, na Urusi ndio kuna ile Buharia, kama unavyosema Buhari, kule ni Urusi ndio walikotoka. Uislamu uliingia mapema sana, na miongoni mwa wenye kueneza Uislamu huo ni Waarabu wenyewe. Kwa hiyo wanahisi kwamba wana jamaa zao pengine kuliko kule Marekani na kadhalika. Kwa hiyo vitu kama hivi kadri vinavyokwenda,
utakuja kukuta ulimwengu siku moja unakuwa ulimwengu wa amani, kutokana na watu wote kufahamu majukumu yao na nafasi yao katika jamii. Sasa tunatarajia nini ya Hamdon? Kwa mfano mkataba ambao wamesaini Iran pamoja na Marekani wa kumaliza siku 60 zile wa muda, maana umesema wa muda kwa ajili kwenda kwenye ule mkataba kamili mkubwa. Sasa ukimsikiliza Muiran anasema, yani yeye ni kama anatembea na begi mgongoni, begi lake ni Lebanon. Ndio anasema ili mimi niweze kukubaliana nachozungumza nini, ni lazima Lebanon yawe mgongoni kwangu. Kama inaisha vita Lebanon, basi nini huko Iran itavimalia. Kama haviishi Lebanon, usitarajie kumaliza. Dhahiri anaelekea kufanikiwa, kwa sababu ilikuwa ni vita ya Israel dhidi ya Hezbollah, huku Israel ikisaidiwa kwa hali na mali na Marekani, hata kuzuia makombora yanayorushwa kutoka kusini mwa Lebanon kwenda Israel. Miongoni mwa mitambo ilikuwa inatumika na utaalamu ulikuwa unatumika kuzuia makombora yale ni mitambo ya Marekani. Marekani anamwambia Israel kwamba nikikuachia hata siku moja huwezi kukabiliana na Hezbollah wala Irani. Ni ngumu. Sasa nitakuachia, pambana. Usipokubaliana na mimi nitakuachia upambane wewe. Israel atafika wakati, na si muda mrefu, hata endelea na msimamo ule. Kwa ushahidi tunauona, pengine misimamo ya komando afande Benjamin Netanyahu iko tofauti na asilimia kubwa ya watu wa Israeli wenyewe. Watu wa Likud ni tofauti na vyama vingine. Ndani ya Israeli kuna vyama vya Kiarabu. Ndani ya Israeli kuna vyama vya kidini kama Likud. Wananchi wanaandamana kumpinga Netanyahu na misimamo yake. Tumeona mara nyingi viongozi wengi wa Israel wakijiuzuru kutokana na misimamo ya Netanyahu. Ni dhahiri kabisa kwamba Waisraeli wako tayari kuishi na ndugu zao kwa amani, ila kwa mikataba ya kwamba msitushambulia na sisi tutafanya hazitashambulia. Netanyahu anafikiri tofauti, anafikiri juu ya Greater Israel ambayo inakwenda kuimeza mpaka Iran kwa viwango vikubwa, inakwenda kumeza Saudi Arabia na kadhalika. Wayahudi wengi wa kisasa wafikiri hivyo, wanafikiri tofauti, na kwa msingi huu Netanyahu anakwenda kupoteza mashiko ya uongozi katika nchi ya Israel. Viongozi wanaokuja sio kwamba anaondolewa kwa sababu hakupigana na Waarabu, anaondolewa kwa sababu anawaletea Wayahudi balaa kuishi kwa amani na jamaa zao. Maisha ambayo Wayahudi hawezi kuishi salama nje ya Waarabu wenzao, sababu ujirani hauazimwi. Ujirani tu kwamba ninyi majirani, lakini Wayahudi hawapendi tena kuendelea na vita, wanalazimika kumuondoa Netanyahu, na wakishamuondoa Netanyahu, huyo anaokuja ni yule mwenye msimamo tofauti na Netanyahu, ambaye maana yake atalazimika kusikiliza matakwa ya Wayahudi bila naam, na anakuja anayajua, ili atakuwa ananyongeza pia. Atakuja akiwa na matakwa yale anayajua, lakini nyongeza ya matakwa mengine anahitaji ndio atakuja nayo. Kwa hiyo katika hili haitaki hata kupiga ramli. Kuna political arithmetics ambazo mtu anaweza kuzipika kaelewa kwamba kuna kuja wakati ambako Waarabu na Wayahudi wataishi kama ndugu, kama ilivyokuwa kabla ya vita hivi kutokea, kabla ya mwaka 47 na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri kinachokwenda kutokea ni kwamba Marekani atapoteza mashiko na mvuto, na anaweza kupotea katika nchi ya Israeli, kwa sababu yeye mwenyewe hataki tena balaa. Ashagundua matakwa ya ulimwengu ni tofauti kabisa anachokihitaji kutoka Tel Aviv. Kwa msingi huo, Marekani anataka kuendelea kwa Marekani, na misingi hii lazima tuikubali. Uingereza alikuwa katika Umoja wa Ulaya, lakini akiwa yeye ndio ushawishi wake unafanya Umoja wa Ulaya uwe na nguvu. Lakini sasa akaona anabeba na Ugiriki, anabeba na watu gani, mbona nguvu yangu mimi ya uchumi inapungua kutokana na wapuuzi hao? Akaamua kujitoa, abaki na pound sterling yake na abaki na euro.
Sasa hivi of course wana mawaziri wengi, karibu mawaziri 6 wakuu wanatoka kile wanaingia, anatoka baada ya Brexit. Ametoka najua. Yaani wanatoka kwa ajili ya kutafuta ule msimamo wa mapema wa kusimama kama Uingereza, bado hawajaupata. Maana yake ni kama wanamtafuta mtu ambaye atakuwa na msimamo ambao hautabadilika, yani hata kuja kuyumbishwa kwamba bwana aliwahi kusimamia sasa naam. Kwa hiyo katika hili Uingereza anajitafuta, Marekani ameamua kujitafuta mapema na kujipata kabla ya kumkuta Uingereza katika hili jambo. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.